Raila, Raisi wa Kenya. Linda wa Kenya vizuri. Ili tushukishwe unga. Kila Mkenya apate ugali usiku. Ili njaa ishe. Haya. Haya. Bwana Kachesa. Na huyo Chebukati, Chebucheta. Huko Bungoma kwenyu mimi najua. Kufa kesho utaniona na sahani kubwa. Hata ukikufa saa hii naanza matanga hapa. Kitu ya pili, wale na ambao walienda kwa shamba ya Uhuru. Uhuru alitoka kwa kiti. Na Uhuru hana maneno na nyinyi. Uhuru babake Kenyatta, angekuwa yeye hii Kenya ingekuwa Kenya. Ule mtu mwenye ameenda huko, hata tunataka tusikie by jioni. Bado jioni jafika. By jioni, saa moja, tupata amejinyongea hapo. Na hiyo kondoo. Na hiyo kondoo ndio tutachoma hapo tunakula tukimuzika. Alafu kitu ya pili, wale watu walienda kwa kampuni ya Raila. Kampuni ya Raila ni Raila. Kama umeona kampuni ya Raila ni Raila, kuja shika Raila ndio uone. Hii si Kenya yenu. Mtajua kila mtu ako na pande yake huku Kenya. Kila mtu atakuwa anajikanyagia shamba yake miguu mbili mbili. Hii Kenya si ya mtu. Ndio mtajua hiyo siku. Jambo la tatu, wale vijana mlienda na sheriff. Najua vizuri sana. Mnaenda ati na sheriff, mnapanda forward. Ati mnataka kuenda kuleta vurugu. Mliweza ama hamkuweza? Hamwezi. Jambo la nne, vijana kutoka Dandora, kutoka kule Kayole, ati mmesema huko ndio kwenyu, constituency yenu ni huko. Alafu mnakuja huku kwetu, mnaanza kuleta ujinga. Sisi ndio wajinga. Sisi ndio wajinga. Ni venye mnakuja usiku kwa giza. Kujeni mchana na hizo vitu zenye mlikuja nazo. Mkikuja mchana, kama askari anaogopa hapa. Wewe ni nani? Wanasema tusonge kando na miti na sisi tuko hapa. Wako wapi? Lazima tutakuwa hapa. Paka ile siku tutasikia. Suliona alitoroka. Ameenda wapi jamani? Huko ndio tunaenda kufungia yeye. Asirudi. Akirudi Raila ni president. Kwanza Thursday ni siku moja. Leo tumeshamaliza siku ya leo. Yo Thursday venye inafika, tutakuwa tushaunda ukuta, tushabomoa. Raila ako ndani. Mkipambana huku sisi tuko ndani. Na mkirudi hapa, wale maaskari wa hapa wenye sijui wanatoka wapi buruburu. Wanakuja kuweka hapa kambi kama hapa ndio maandamano iko. Maandamano ni town. Hakuna hapa maandamano. Mnakuja hapa na lori tatu. Ati lori mmevaa red na magambu tukubwa kubwa na magwanda. Sisi hatuwataki, hakuna alshababu huku. Hakuna magaidi huku, hakuna wezi huku. Hakuna, mwende huko, mungiki kwa huko. Mumeshindwa na wale wenye huko Turukana huko mmekuja hapa. Mnaeka hapa kambi hapa. Asanteni sana. Ya. Wanabunge hoye. Wanabunge hoye. Kwa majina naitwa Collins. Na niko na machache hapa kuongea tu kwa wananchi. Niko na machache kuongea tu kwa wananchi hapa na kwa kamera pia. Natoka hapa pa Embakasi East. Sawa, nilikuwa nakaa tu hapa Bicenta, nikahama kidogo nikaenda huko. So yangu ya kwanza ni chenye lifanyika jana. Chenye tuliona Northlands na chenye tuliona East Africa Spectre. Si jambo la kufurahisha kabisa. Tunataka kukataza polisi kwa sababu polisi walifanya vibaya sana kuja katika maandamano ya peaceful demonstrators ya watu wazimio na kule Northlands wanapaacha watu wanaharibu mali ya wenyewe. So tunasema tunataka kukataza hiyo, tuseme kwamba hiyo ni mbaya. Ukichunga mali unachunga mali ya kila mtu. Mali haichungi bila na ubaguzi. Uhuru analipa ushuru, Raila analipa ushuru kama sisi wa Kenya wote. Sawa? Biashara zote ndogondogo ambazo zinalipa ushuru na zinachungwa, hata zote kubwa kubwa pia zichungwe. Na tunataka kusema kwamba hii maneno ambayo inatoa wananchi, wanatoka nje kwa barabara, wanatoka nje kwa sababu ya gharama ya maisha iko juu sana.
So Ruto mahali huko na Gachieta mahali huko, tafadhali sikiza wananchi, tumikia wananchi. Angalia vile utaweza kushikisha gharama maisha. Kitu ya pili ambayo ningependa kugusa ni multiparty. Ruto, tafadhali acha kucheza na multiparty ya Kenya. Kenya lazima tuitunze hiyo multiparty. Tutaweka hiyo uhuru ya kuwa na vyama tofauti tofauti. Maneno ya kununua bunge la pinzani, tafadhali wacha kabisa. Unanunua bunge la pinzani alafu unaambia Raila anaweza fanya mambo yake bungeni. Atafanya aje bungeni wakati umeshanunua bunge wote? Unanunua mpaka Jalango Langata ambapo tunajua ni bedroom ya baba. Unachukua hiyo pia unanunua mbunge wa huko. Tafadhali wacha kununua wabunge wa Azimio. Alhamisi vijana tuko na maandamano. Naomba tafadhali tutokee maandamano. Hata mimi mwenyewe nitakuwa hapo kwa hiyo maandamano. Sawa? Thursday tutokee maandamano, tukue na Raila, na watu wako na njama mbaya na Raila. Jana tuliona Raila alikuwa amevaa bulletproof vest, kama mlikuwa makini. Sawa? Jana tuliona Raila alikuwa amevaa bulletproof vest. Tunataka kukanya serikali, tafadhali msiguse Raila ama mtu yote wa Azimio. Mkiwagusa sisi wote tutatoka nje. Hayo machache tu ndo nilikuwa nayo kusema.